Asanteni sana. Haya, mheshimiwa Kanini Kega. Haya, wacha tusalimiane ya hewa hapa, tusalimiane hapa Rwanda. Haya, leo ni leo, msema kesho ni nani? Baba endelea masi endelee. Aendelea masi endelee. Wacha mimi niseme ukweli. Tangu nianze kuchaguana, mimi sijawahi patia baba kura. Lakini tarehe 9 mwezi wa 8, mimi tukiwa tumefuatana na Wakikuyu wenzangu na najua wako hapa, tutapiga foleni tuchague Raila Amolo Odinga awe rais wa 5 wa jamhuri yetu ya Kenya. Nimetumwa na salamu na mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni rais wetu. Munataka hata yeye aje hapa? Munataka aje hapa awaeleze? Kwa hivyo nifikishe ujumbe wananchi wa hapa Rwanda, na waomba, kwa sababu ninyi ndiye mumekuwa mumeshikilia baba, sisi kama Wakikuyu na watu wa mlima tunakuja kuwaongezea kura. Kwa hivyo, kwa sababu tumefanya mahesabu na tumeona kwamba kura za baba ni nyingi, mutatuhakikishia kwamba mtajitokeza tarehe 9? Wacha nione kwa mkono kwamba mtajitokeza tarehe 9. Ya mwisho, Kenya sio ya makabila mbili peke yake. Sio ate kubadilisha Kikuyu na Kalenjin. Wakati huu tumeamua kwamba Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa rais. Ama namna gani? Rwanda mtatushikilia? Kwa mlima sisi tunataka kuhakikishia kwamba sisi tuko nyuma ya baba. Na mnajua mlima ikiamua imefanya nini? Kama mlima imeamua nini? Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you so much. Haya, patia ledama Olekina, Senator wa Narok. Haya, watu wa Rwanda, murembe! Murembe mnao? Basi sikizeni. Unajua Masai anasemanga ukweli na ukweli mtupu. Ama namna gani? Na Masai haogopi.